wanaochana. Wanaochana ni wengi kuliko wanaoimba, lakini wanaosikika wanaochana ni wengi kuliko wanaosikika wanaoimba ni wengi kuliko wanaochana wanaojulikana. Kwao kuna contradiction hiyo. Yaani kitu kinachosikika na uhalisia mtaani ni vitu tofauti. Okay, sasa labda ni kitu kipya ni kikubwa ambacho kama wasanii wakikifanya au jamii nzima ikifanya, itakuwa muziki wa hip hop unapata nafasi na wenyewe katika jamii kama muziki mingine hii hapo hivi. Swala la muziki kupigwa Uwezo FM imekuwa ni moja kati ya kipindi ambacho kinapiga hip hop hususan hichi kipindi. Yeah, kuna hip hop za kumwaga tu, washikaji kibao. Wewe unaona ni kipi kifanyike ili muziki wa hip hop na wenyewe ufanye vizuri kama muziki wa R&B pamoja na muziki mingine ya kuimba? Ah, kitu kikubwa ambacho nahisi ambacho kinaweza kikafanyika ni ubunifu kwa wana hip hop wenyewe. Kutoa hip hop pale ilipo. Unajua tunajikuta tunafanya hip hop ya miaka 90 mpaka sasa hivi kwenye karne ya 21. Yeah, hiyo ni kitu kikubwa ambacho kinatufanya mpaka leo tusiendelee. Kwa nafikiri ni kubadili tu zile mentality za sisi wana hip hop and then jamii ambayo inatuzunguka nayo itabadilika na itapenda kile ambacho tunachokifanya. Ni mentality tu za baadhi ya wana hip hop zikibadilika. Okay. Na swali pia hapo hivi na natumaini pia msikizaji ana swali hilo hapo hivi. Umesema unatakiwa aende na wakati, lakini kuna issue moja wanasema kwamba mshikaji ameswitch. Hivi ku switch inakuaje mpaka unatoka kwenye misingi? Ikiwa tunahitaji kwenda na soko, maybe inaweza nikataka kwenda na soko nikajikuta nimeswitch. Hivi mtu aliyeswitch anakuaje vile? Kuswitch ni issue nyingine kabisa. Yaani kuswitch na kutoa katika ule uhalisia wako. Kwamba nasikika kama nafahamika moko. Leo na switch kama ululo. Kwa hiyo inakutoa mtu akisikia sio moko, huo ni ululo. Kwa hiyo inabidi wewe ubadilishe fikra zako na uwe mbunifu. Uonekane kama moko ni moko yule yule, lakini amekuja na ubunifu tofauti. Kuna watu wanauza na wanafanya na wanaleka katika jamii. Naweza nikamtolea Monefway mfano. Yes, ni msanii ambaye yuko conscious na anabadilika, lakini ya switch. Anajaribu kwenda na soko lake na jamii yake, lakini akifuata ile ile misingi yake. Kwa sasa unakuta wasanii wengi wana switch, wanatoka kule waliko mpaka mtu sasa una yani mtu kabisa hata ambaye je kusikia amekusikia mara moja anajua kabisa huyu ametoka kule aliko. Yeah. Bana big time sana, big time, big time, big time, yeah, big time sana. Bana mwanangu. Yes. Bana mimi nimeenjoy sana, nimepata darasa kubwa sana kutoka kwa Senti Ululo. All the luck. I'll see you mzee. Yeah, yes, yeah. Big time sana mwanangu kutoka kipande cha One Door hivi mwanangu. Labda unawaambia nini? Ma MC kutoka Kahama, Shinyanga, Kigoma, Kagera, unajua wanaosikiliza show hii sasa hivi kupitia 104.5 Uwasa FM. Neno moja tu kwa MC wote. Yep. Upendo utuongoze. Sina neno zaidi ya hilo. Bwana big time sana mwanangu. Design hivi kuna dundo hivi tuwage na michano hapa hivi au si? Freestyle au. Yep, yeah. Design unaweza kutupa ma message. Message, message. Yeah. Yeah. Okay. Hold up. Mad the rule. Yeah. Fungua macho tizama, kisha tuwa moja, negative hama. Siku zote, tazamia chanya, kina focus deep zama. Kama tuweza kuvumilia masultani wa kuchaguliwa, tunaweza kuwa, tunapanda mbegu za madikteta kuzaliwa. Free Tanzania, macho yakishindwa kuona, ubongo hujikuta unarara kihisia na kufikiria waliposikia. Yeah. Hold on. Design nasikia misingi hivi mwanangu, misingi sana. Dundo, dundo kidogo. Yes, I. Omeni Ululo in the building. Jenga Sari. Hold up. Kideme. Permissions, one door, my cheesy. Yes, I. Yeah. Hi. Wamelipoteza taifa, mchana wa giza, mtego wao utandawazo na kilisha kizazi ujinga kwa supporti. Check it out, yo, big time sound, whatever. Achia biti, mwana, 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 mwana,
hatufanani nao. Sisi sio kama wao, tupo tofauti kuanzia itikadi na matendo yao. Mimi mkushwa wazushi, vipi niwe mchizi wa nakalisha chimbo zao kama ulimbo na vyunata mademu zao. Hatufanani nao, na bado wanataka tuandamane kwa uovu. Wanajileta kwangu karibu, wanyangushie jumba bovu. Natumia akili kwa kabili, wananitunishia mabavu. Mungu nijalie nguvu chini ya ulimwengu huu. Shetani ananivuta kwa kasi kama sumaku. Ukweli hautaki kwa mchungu. Aha, boda. Kama mnataka mali, mtazipata shambani. Wawekezaji ndio nyaji. Haki narudi mafichoni. Mtaji wa maskini ongeza haso mtaani. Wameshindwa hekima kuyakisi kwa kina matokeo. Kizazi kimenasa ukoloni mamboleo. Taifa boda. Yeah, big time. Shida zinakomaza maisha mtali mtosha. Dunia lukumba lukumba, mengi ndopitia nimejifunza. Maisha kibongo msoto balaza ya kifo. Sioni cha kunitisha, ushanta kama sobibo kutoka netaji mikazo. Mda mwingine changamoto zinatuzidi. Poleni timba kwa ya majanga ya moto. Way back sana. Ibaona big time sana mwanangu. Ni mwana wa maujuzi ya utunzi, ma message ya kutosha mwanangu hivi. Ibaone, ni MC gani? MC gani ambao unamkubali kutoka Kahama anafanya hip hop? Yeah. Moja tu. Moja. Yep. Nemkubali. Yes sir. Anaitwa Ululo. Tofauti na huyo. Tofauti na Ululo. Na Ululo. Yote ambaye ni MC yuko real. Good at. Yeah man. Okay, bwana hebu fanya nikunitajia ngoma tatu za hip hop ambazo zinatoka Kahama ambazo una uhakika nazo design kama tupo nazo hapa pia. Yesa. Ngoma ya kwanza kabisa, kwanza ambayo naipenda ni Yesa. For real. Hawakuwepo. Jamaa mmoja amefanya anaitwa Hashbang. Hashbang. Eh, hawakuwepo kitambo sana hiyo. Yeah. Bob the best VP hapo. Ngoma nyingine inatoka kwa wana misingi badi ngundo inaitwa rudi kwenye misingi. Tidia. Yeah man. Yeah. Ya tatu na ya mwisho. Yes sir. I say hiyo ngoma inatoka Ululo. Yes sir. Wando. Machizi, Mbulu msalabani. Yes sir. Kwenye kikombe I say. Naomba I say. Nasema. Good time, son. What up? Hold up. Hivo mzee niko na Ulu Lock au sio mzee kutoka kipande cha Jenko Side hivi. Yeah. Anawakilisha One Door mlango mmoja hivi in the building the hit base in Komenari. Tuambie tu kupitia 0623472923 nini umejifunza au unahitaji ufahamu nini juu ya hip hop. Mshikaji yupo hapa na designer atakupa majibu yake. Au sio? Bob is the best in the African Bantu presenter. Tunze tukasikilize zile special tatu za mshikaji kutoka homies. Y'all see ya. So fantastic music. Atifunika kombe imo. Mbongi umengia mlango wa kutokea uko lozi sikia. Ndani ya bongo kema mepotea mtu mchongo na asilimia. Tunifunika kombe. Tunichukua siku ile kweli? Haiko. Ulikotoka ni ushindi mabadiliko yako MCs unachekesha bado mipo na